mushange na rujangu wede na kuigurua ni itowe tishinda na itowa wala le demakia yangu ikomu wabanto itowa wabudi manamununa ona mneyo wana kuigurua wana nguwa mani ito itu ni kaisikiri ya la wadi manamuona wakusana mazana kutoa mnyele zangu na mana le demakia yangu ikomu ni paka le demakia yangu ito aute lala tugwe sana ringa marashi ya utinini na itiamba siva nguwa na mkaribu na mke na mkaribu nsana na partaje video bensana nda guwe bandeo mana tatuanyu Anlaouiya amontro la gop pia Facebook wa ide si hypocrite wa moi je suis pas hypocrite Narjer la goma na pa vibenza na lale au namnambe na lale mana zo za tru au zangumzo namnambe na lale ntsena na lale tameso kamgwa vinti mbona shaina Bon, watu wangu. Watu wangu rangu alawa umenu alawa ushenu alawa wanjilia leo dagunangu vani mana avantu dagunangu simvushila ni maraba mapuangu wanza minduza nita mwaja vani na waoka wapara waja tujuru mba wakana problem zao mana kawaja be usijua tu amba waswa maore mtu katojua amba leo hiri mtu katopara jae katojua ambia amba titopara na jatu ambia ehe apre katoja be tusima dati dzea be bora tu watu wake vumoja neka mtu wapara jae kapara jae mana tongo nyengi yojo katena mana miwelewa mbava neka mtu wa umiri kaja wala natambuza be wale neka uhiri mnyao mambia amba koko au mama Vale tsaja manati na udurio kirio stawi. Beka tsojwa manashi maore. Wamiti wamiti namne yo. Manana nambia mantoja be bofu. Yejo kira mamtu para na trongo zae, anatambu, anapia. Be wanyumaja, timboshile ni maraba. Manaka manjilia de wami mjilia de maore. Manane karu vote mtu toka wetu wa mjilia wa msutena makampanyi andra para. Ule kasoro dailia dewa sonor dailia pias deukamba wasi wa maore karsujwa tuitsahao wasi wa maore karsujwa tuila gori tsahao rizungo karsiona be wami Watu watoka ubani na hanyo mtute jita maureni isiregezwa na kumoru. Tuwaswami watu utaulingumitu na siku ya kia mamana. Sisijua marivote mzungu. Wala kartara una mzungu bekula tuwa ima mzungu mfarahini. Baibababe. Hei. Nardai hakizatu. Mana uretahua mzungu na mzungu mtu ashari ya narizungu eripare. Rongo ya wa skill akilwane skillwane Nesimwambia namba wa mitati Madzanyu mnona wami je suis pas hypocrite wala tsoka na tsoka hypocrite ne isansu mwambiani Mana wami tsija vana jana babu hazituka tsieledza bensan fanye yakodi Mana mnafiki dala guwa ushikodi, wa mti mnafiki, wa mnaenda tatrongo watu, wa milagua. Mana mnekafu watu wa silagua, kawasele za wa mkama uperturbia, mana mtisele wako dizide.
ndotsoka uyetse la gua makasla gua la muha a asekwa luhazae bese zimemeta memeta mtshindi wa mitati rangwa subuhi naima skati msutene ze Daniel Zaidan manatso no fikira zetso no karakter zetso no tunguzae na ohila kuwana tsamdunga hamali tsamdunga hamarke tsamdunga la katsorongwa na suku katsorongwa na suku amba suku tsende tsimlimbali atsimwambia ba bani garlangu bani tsarongwa bani kavalamba amba nonule borketi wasmana suku avanvu moja wakati malara hata kakovoti wasirina tuma na grupu watu vavo ni kanu nwa boisson rtsonwa tati tu veux quoi nrongwe yon tsonwa biamba nendilawe hangu vani umuradia mwe angu amba wamisu mvote nvinge ni mwambia amba zedani ntajwa ntajwa nika ntanu vote jamais je l'ai jamais fait jamais alati tuifanya na waye walati tuifanya na mtu wangina Wamine kato ono mtu alio nankila mashitulefanya inankili ina madhara ito ruproso parashitu. Mtu le tusenda asenda. Wamine tidiplase vahani watu pia tazama tidiplase high state. Tirungwa na manana kurungwa. Eba wani mana tini. Watu wasalia wa shimaoru wa uketi wa zinginori kuhita ijeka isina kawasiju wa mbavano wa plase avi. Au plase ramati ya demokrasi. Karto jua rakamba rsivote. Yo impossible. Yo kaito jua ini te asharni ya manarambilo arvote rtahue. Be waswa maore de rtahua upeu. Manawasi wa maore de rwafanya upeu ma elu ya wamo ya voteu. Mana elasi votewa. Unuka swendra bonsoari de mi papa. Unu ay Hule, kakse suwa mtu watu vote wa Andre Hule nekade makandidatu, nekade Ramlati, nekade Asminauni, nekade Chris Korji, nekade Esteli, nekade Mwanjie, nekade Besi, nekade Amina Harithi, nekakakila mtu watu vote wa Andre Hule asono daili ya Maori. Onu manata ngeva nisimda jute neka watu mtata li hizi nto mto. Pia si watu wali wata wanda wa saidiye mao. Wami mtu wa jondisa omba. Wami mtu wa ilo anjali pose question tujua. Shutaratibu wa mwambia mtijish tuzua mtijish tunguzu. Wamtende na kapa le kam twa tsaja skidze mtula jasa arongwa tambwa mambilo atsizizizwa ntsomrege ntsom usaidia nazo bene katsazijwa wa mitsishi safeke mana tsomame mtwa mami ntsojo tsitomvumbwa mana anzisa shit deka kojuna mbia unafi Andisa beti mjibu, tirongwa, mana msi ini tinina andisa, basi kolektif moja ule kasi wasumusutene edembani, mana wakamono Ari, wakamono Tata Krisi ya kauli. Amba basi nakurungwa ma kolektif na kolektif watu suteneana, be Simambia matiji wana narize madisi yao. Mtu wa sija bako nsurongwa ma. Mtu wa sija ndisa. Problemu ya patana kolektif. Wa mtile lio shto nao. Wala mjishpa ipokita mantujurunga. Mtu wa sija ndisa. Tunguza watu wami sumsutene estate. Wami madisa estate tutiaji. Wa mtiaji. Wa mtile na profonde na rampoze kestiyo. Mba tungotina utungutu. Wa mwenye sujua. Wami muona. Wami mjua shizuwe. Wami. Si madatu ono shutu ya nretire tanara hai. Nandra na mdunga. Ulewa. Na wanyu kula watu wa javani. Zuzi kwa mtu anambia jeje. Amba uho. Sena uho. Woka fustuwa hanyo uho. Woka fustuwa mtu aluna hanyo. Atuwa rungo nai. Wosaka timambia. Baba.
Ambao kafutwa mtu tumwambia na mama la renyo waorongwa nai tawa ula gwana shila renyo wa hidai tuza wa umana wa uka nani ya moja. Anambia rivale wa warongwa unai wa walio wa udzikalimi wa uka kana shi wa uka janti wa uka janti. Basi vane kaba ndamrongwa mana hamashi tuzo pia wami wambano wa mtishindi wami Anlaouiya. Wami tishindi na devine. Shitu bevwa shitu wa mayo onra direkti. Yota tipaka wa devine wa sujoro. Ehe vani banda mrongwa mba banini. Estelle wa irongoa. Wa ye kakakakabe katu. Basi manatini banda ino mala renyo wa sale urongwa na hii wa sale ukakalimu. Kamisimundi sharanra unu. Wayato nrongwa zinai wanyu mkekalimu paru watu watu urongade wanyu volo ezitu. Mala renyo wa urongwa. Wasi udunga shtuzo. Wamina kwa mdunga masuru tulta watu lweka ule ufutuzule ufilmi wa suzunga. Mlarenyu wa rongwata wa ile mamono ila tabuni kwa. Mlarenyu wa rongwata paka wa ila guwa na shikre. Oli babu hasera surongwa tungo zao. Sidaili ya larenyu yao. Basi vano mna kwa juwambe wananyangu wa shimaure. Mana na ikia tongo wami vano wasira ikia tongo wasima kukwa tuwa rilagulia. Warele za zitongo ili za kabe na ikia trongo noru watu wa sonda. Wasimrema mzungunu. Wasifanya hanam namba. Wamea isante wa murema hewe nariba uwe kara. Eee. Wasu wa Faransa. Ala Faransa wasi da jarsikangwe. Wasi wenyewe dera mrenga Faransa. Leo wa problem na Rwane tu na Faransa. Tava ni mgoto rujiti wo repare shtu zatu. Amba ripare mavari yatu, ripare. Watu wani kawa staha, kula mtu tokia upare nunu. Watu waliwa mawawa kontru, wawo para na solusyon rungwa. Hei, uke kiranyo, wawo mtu kasandra rungwa na hii. Mtu wasifangi, eba vani simdisa ni wanyu wa maore. Mana, wami tumambia ni mentenati, fanya demi siyekli. Nisitia 50 ans cette année. 50 ans. Nisitia mahaunu. Ça veut dire tienshi. Si on nous zamaza. Zamarcel d'Arka wati. Wami tienshi. Zamaza Jean-Baptiste. Na mtu wakanda mzungwa Jean-Baptiste de zama. Pako komarsiali na jiruono. Lira waona mbatongo zanziro kawashinda ishizungu mkini ka wanda zungu hamtu mbatondra atujua shto atuirungu au atujua ardaili ya mana raha wa maure kawashashi wa maarifa. Karaso kamba watu wa hili duwa atushina wane kondro yu. Tienshiza maza Jean-Baptiste ala Jean-Baptiste kaparo la guwashi maure ya mtu. Ata uyele waka kweyele. Sabu wako ako hedza maulidashe enki. Simono Jean-Baptiste vanta paka lera madza aduha de naona ba Jean-Baptiste atu alorishia. Basi leo msa mwerele zeti na Jean-Baptiste ule kaka maure na delia maure tama wana zitu zitu wanuana mwenge mwenge wanuana suzi mtu ono uzona o za vura za jau za lo miwa miwa za ngia ngia malamitinini sobo leo. Jean-Baptiste. Leo, voiluwa mba madzasha ula zivu, sikadzwa kadzwa bakun kula mtu atahareni. Basi karifanya mba banda ilu mba wajimazatu wa uri ya mzungu. Karenge unu infam de karakteri. Ramvuta rangali atena rati, be shitu intanjabisa utena zintese zao. Ni watu wajua kama mba unu katofanya hazi. Tisha mba wani waunga lizia. Mana mtarungu watu kwa shindufanya hazi shizungu ya nziru. Watu ora raha ula wabauta shizungu raha ya nziru. Mana rangu Jean-Baptiste la warja rengwa maumauru wa hezo ata leo savanspa. Na renge tena mtu wala go shizungu. Unuka mtorungu wa mae mzungu tube anana umaure. Baba he maure kwa maede mzungu. Haina ruvute raha. Oh, aja vani, akoshurumia, vala kurumia kolektifu, apara tavotewe, halu huu, guyani, le 500 frere, walu wanyo guyani yao,
watu wa mtu collective. Après, si mtu tu ama mtu na mtu hule, mtu na mshewa he. Mtu baba mshewa he de binomwa he de wapozeo basi jeli kade maore toka vani madza watu wangalidziao mafundi wangalidziao waono hone karata zilo tosirema. Watorema zikarata wa ide hii ata ina miwa hii ata na vane zini kondo watu andoka mtu waringa umarike ya mtu aegi sirikali kaikiri marike ya yagiwa. Wamilira ni yeo vani, wamti na kandidatu wangu, wame kolektifu, unu kandida kolektifu, nisi msutene direkti mtu wangu, alaka yetu kama devu waleo kolektifu. Devu igdezaide zini, zanatire, atanarungwa ehe, unu rina mtu waleo masielewa. Be watu wa raisha vani, nana nana nana, karsujo ya la kwanyawi, wa maurensu mwambia nishutumu uja tu, isa na rifanyi. Narbawe sikeno vote, tena nadisha mfaransa onu, razungwe vani wangi na rendri, mana sona noru watu, wasolorema suyenga mzungu, wasirema, wasigana, tongo za, na vani. Ika mtu wa silagua kaitu kama arvani lagua vani, mtu wa liwa singali ya wae, taka kaitu kama, asi, asinangai. Mwenele, miteta sinzia suatu bora. Meso jurumadize shtini wa memba. Wamzista mtuwa shashaketi vanuwa kiti kiti ta mfaransa rungwa masumba wani be. Tuja asira. Mana asuma faransa, mana takarisurungwa tu faransa li rajia vandra daira panya jau neskiri. Nari ini rindri vani. Jabatista ilavani urongwa maruwa na shimauri. Rangusu kumaona mana maura hea vavo. Ama deputation zwaringa ruwa na maurudwa ya tindi raipara. Tinide raidunga. Wamingasu, wamikula siku mwambia na mamdu kajuje, wamtisu juje watu wale kawapote wa. Wamine kati na urongwa ntungalia dezi, wale wavira, mana wamitiju utijungalia shtu za stojao. Wamitiju ungalia mtu shtuto jao. Na janaambia vale, sinu angali dia, au, no. Tuambia, wasira ajoto hadisi mana wasu keti na mabakoku watu na makoku, wamkamu keti na makoku ya shale yali. Suku wa maoru wanamtama na marcelari waka mronyumbeni. Wa maoru duwalumta marcelari ya warejuanya mwakumba yao. Marcelara wanredzao marcelari ya uketa fikiri aja wadungu. Muvuma utaka muvuma utanga tata sivani riparauli. Basikula watu wa hima wawo. Watu wa sifote basi wanyawe tafadhali wa misurungwa mana mtiji kinyume wala tiji tafadhali watu wa rungwa wama watu nafahamu shao na atoe solisyon watu mtu watahu avotewe rivote rike shitopara uravansi mana wasi mani shitu ya tulitea uta uravansi wasi mtu watu ruona aruwa sidaili ya imaura sifanyasa rusumona usurungwa kama ulede wae beba nda watu wa lewa mbavani watu wa lewa ungalizia wa ujomba unkatofanya unatofanya unatofanya wananyanguna mtafadhali murtole mtu lazimu rimvote berta mrelemu wana maureni shtari ya basevo na mtowe mtu wanyu mwona mba atofanya maure riba uye paru shijaraba mana wamineka kama nambi ya trongo beta vujavu ijiru problem mto tukisande wanyu mjua msujua mtu ato lazimu na vinge maure walaka msuzurongwa mana wami jena wami Anlaouiya simambiani Esteli atoshinda avinge imaoreyo depa oho. Senatija avinoho. Wami tumamena atoshinda. Sadzama, lati sidzama. Atoshinda. Ha wanyu na mrongo wanyu. Wangu wangu nutirongo. Wami tipokrita mantojo kete mrongo. Mbani, wami mtu wangu de esteli.
Haya mtu na lawa ajaja arambie uwale mafaka rana unu ile pare rjuwe arele ze rjuwe rendre. Ramdu nge mana wami biti yangu wami sistamba unu mjema zangu unu manzano wami tade mana mana maore de ya yavase ya evolue de rtoka ufeti. Wasi watu watiti rto para rifaye revolue. Mukia wananyangu wa jima zangu. Safike wame staha, wame alewe tiyeba na mantaha, watu warungua umani umba, na warvingie watu kwa umafaka. Na wasi, umafaka. Na alia tuna wasi. Bavole unto, dene kamba mtu kasina. Wasi karsona vani kashia shubani. Wamahorais mwambia na mama domana yatu yale kaitu kama yaka yafanya. Wanyu walivane, wanyu wambia umliveni. Mana siravani suona tungozo ili ratuwa kama vani watu wata marke. Vani watu wata marke, hizo zahavi. Safike wami. Yatobeza wamahorais. Mtu arvingie mtu lazima staiki avotoe maurivani ile pare rumvote mtu alio swir mana wamti tinene aveniria mtu wamti ungalizia veniria mtu safike wanyule ra ule mungalizia veniria nyumba ramba ule tushina amleni basi wapokuwa bone na watu wangu mpaka devavor tu hadisi. Tumambia magui. Tumambia wenda taso na mtu asivote wa magui yao vitana uruma nye mshari. Fababu yo vitana. Wamidu. Sapi watu wangu sindole la rabu zitameso tujua disi insha Allah wala. Kiasin la gudirini. Natungi ya wabu wajia utinja tifanyari kafu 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 ringia pia sifa. Bensi rungwa mamutu na mwereshe unta dosi yangu aipari. Jeni ka atanifanyi nuri kaelewa. Safike watu wangu na kujumla gani amba wamnyawle amoni na tishtini ya madia. Watu wangu sumisha nende na lalimi mazaili tari tatira nguwa sumi daima na kuprepare na kumtuwa ilata mtuwa senda daguna mtu. Sipaka ndo wapare mwenye nbi marke bensanfa. Para mwananganu ufanya, para mwananganu ufanya watu wa. Safikira nguwa subide na imana, karkoro veta na lawa na radu kanta. Tiafa ya preparation zagu taskuwa pia. Bavu umesuka mgu wa vinzi watu wangu juviza dor. Nika kiasi nsinzi wa vanta mtushula guwa tunguza kazadunganzi ya talira mtunambia havi. Bavu bizu tena.